ni lazima muhakikishe mnadhibiti vitendo vya kiharifu na vyenye kuhatarisha amani na usalama wa maeneo yenu. Kama mjuavyo, amani ndio msingi wa maendeleo. Hakuna shughuli za maendeleo zinazoweza kutekelezwa bila kuwepo amani. Ni lazima wananchi wafanye kazi zao bila hofu wala bugdha. Na katika hili ninawasisitiza watendaji wa kata zilizoko mipakani, watambueni wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. Hivi sasa tunatoa vitambulisho vya taifa. Isitokee mgeni akaingia na kujifanya Mtanzania na akapewa kitambulisho cha taifa wakati ninyi mpo. Ulinzi wa kata nzima uko mikononi mwenu, ndugu zangu watendaji wa kata. Shirikianeni vizuri na watendaji wa vijiji kuwabaini wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. La pili, wajibu wenu mwingine mkubwa ni kutatua kero za wananchi. Ninyi ndio mko karibu na wananchi. Jiwekeeni utaratibu wa kukutana na kuwasikiliza wananchi ili kuainisha na kutatua kero zao. Msisubiri watu wainue mabango wakati wa ziara ya rais au wakati wa ziara ya viongozi wa kitaifa. Bebeni kikamilifu dhamana zenu za uongozi. Endapo kuna kero zilizo nje ya uwezo wenu, basi ziwasilisheni kwa mamlaka za juu, ikiwemo wakurugenzi wa halmashauri au wakuu wa wilaya. Na kwa kweli uwepo wenu utakuwa hauna maana sana endapo wananchi watabaki na kero.